Yeah. Kwa majina kamili naitwa Robert Zaga Chibindo kutoka county ya Kilifi, Rabai constituency. Nilikuja South Sudan kwa sababu ya biashara, na tulipofika misitu tulipata soldiers wa Southern Sudan walipigana, na kwa bahati mbaya nilipatikana upande wa wale ambao wako against uongozi wa Southern Sudan. Na hapa nilipo nilichukuliwa, niko mahali ambapo sijui, niko kwa msitu, lakini niko sawa. Pia natuma salamu kwa rais wetu na muungano wa mataifa UN kuja pamoja na kuingilia kati, waongee na hawa ambao tuko nao hapa ili waelewane tuweze kuachiliwa tuwe free. Pia natuma salamu kwa madriver wenzangu na tanmen, msikuje Southern Sudan kwa sababu hakuna amani. Pia natuma salamu kwa bosses, mabosi wetu na wa Kenya wenzangu, na pia muungano wa kimataifa, that is UN, mkae mkijua kwamba ile tax tunapeana Southern Sudan haisaidii mkaaji wa Southern Sudan, bali inafaidi familia ya rais wa Southern Sudan. Pia kwa usalama wetu, tutakuja hivyo Southern Sudan, tutapata shida na tutajipata pabaya kama hapa mimi nilipo. Pia ninatumana salamu kwa madrive wa mabosses pia kwamba ile chakula tunaleta huku Southern Sudan, na tukifika huku magari zetu zinachomwa, chakula inachomwa, so Southern Sudan hakuna biashara yoyote. Natuma salamu vile vile kwa rais wetu na muungano wa kimataifa, that is UN, mkuje pamoja mwambie rais wa Southern Sudan Salva Kiir step down ili South Sudan ikuwe na amani na tuweze kuwa na biashara ya amani na wao. Kwa hivyo ninasema kwa mabosses na wanabiashara wote kwa pamoja, msitume wa Kenya Southern Sudan siku mpaka wapate amani yao.